Mimi kile ninaamini, naamini ya kwamba mwanamke anaweza kunena maneno ya baraka katika maisha yangu na nikaweze kufanikiwa. Kwa hivyo, mwanaume mwenzangu ambao unanitazama, hii mambo ya kukasirisha mwanamke asubuhi ukitaka kuondoka, wachana naye. Kama kuna jambo ambalo uko nalo ungependa muongee, wacha kwanza kisirani asubuhi. Wewe ondoka, enda kazini. Itakapofika jioni, rudi uliza mke wako kumeenda namna gani. Wakati ambapo unaondoka kwa nyumba mke akiwa amekasirika, ndio unapata ya kwamba unapatana na maswara, unapatana na ajali, unasumbuana na boss kwa ofisi, unapata ya kwamba hata saa zingine kama unafanya kazi kama hii yangu, unaanguka bure, unagonga magari, yani mwanamke amenena maneno ambayo ya kwamba yanasababisha unapata madhara. Kwa hivyo ni vyema tafadhali wanaume wenzangu. Hili ni jambo ambalo nimejifunza na ya kwamba nikitaka kuondoka kwa nyumba, nihakikishe ya kwamba mke wangu ako na furaha, roho yake imetulia, ndiposa anene maneno ya baraka nyuma yangu. Na ninapoondoka kwenda kazini, unapata ya kwamba mambo inakuwa sawa, customer ninapata, hakuna yule ambaye atanisumbua, hakuna kupata ajali. Lakini wakati ambapo umemkasirisha mke wako, wakati ambapo umeacha mke wako akiwa amenuna, anatoa machozi, ndio unapata ya kwamba tunapatana na maswara katika zile kazi ambazo tunafanya. Na pia ya kwamba jua ile kutafuta ambao unatafuta, hiyo kung'ang'ana ambao unang'ang'ana, unang'ang'ana kitu ya kwanza kwa ajili ya familia yako, mke wako na watoto. Wengi tumepea kipawa mbele wazazi ama mandugu, lakini jua ya kwamba yule ambaye nafaa upe kipawa mbele after kutoa fungu la 10 katika kanisa, yule ambaye unafaa upe kipawa mbele ni mke wako na watoto wako. Kwa hivyo hii mambo unajinyima, unanyima familia, unaacha watoto hawana chakula, mke umemwacha kwa nyumba, umemfungia hapo kama kuku, hana kitu ya kukula, tuache mchezo. Ndiposa unapata ya kwamba tungefanikiwa, lakini ile machozi ambayo mke analia, anaambia Mungu angalia na hivi na hivi, mke anakaa kama mjane, then unapata ya kwamba hatutafanikiwa. Na kuna wanawake nimewaona wengi ya kwamba ako na bwana, lakini anaishi ni kana kwamba yeye ni mjane. Why? Because mwanaume anamtesa, amwachi chakula, watoto wanalia nini. Kwa hivyo ukiwa mwanaume, ukitaka uishi maisha mazuri kwa hii dunia, hakikisha jamii yako inakaa maisha ya furaha. Hakikisha mke wako anakaa maisha mazuri ili ya kwamba uweze kufanikiwa.